Kwamba kesho Raila Amolo Odinga anajitayarisha kufanya rali kubwa hapa jijini Nairobi Kamkunji. Na mtazamaji, Raila Amolo Odinga atakuwa anafanya hiyo rali ili kuweza kuuliza wakaaji wa hapa Kamkunji kama watakubaliana na serikali kuwatoa Juliana Cherela pamoja na wale IBC commissioners wengine watatu ambao walitofautiana na Wafula Chebukati. Na kama vile unaona hapo huyu Alex Mwanthi amesema kwamba Raila Odinga kufanya rali hapa jijini Nairobi kesho atakuwa ana jibrand kama Raila Odinga, kwa sababu huyo ndio Raila ambaye amezoeleka kufanya maandamano ama kurekebisha serikali kama opposition leader. Na kwa hivyo kesho Raila Odinga akifanya hiyo maandamano, basi atakuwa anajibrand kama Raila Odinga na watu watakuwa wanaendelea kumpenda, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo amekuwa akifanya na watu Kenya wamekuwa akimpenda kwa sababu ya kufanya hiyo kazi. Lakini pia unafahamu kwamba serikali kupitia kwa CS wa Indiria Kithure Kindiki wameeleza kwamba watakuwa wanampa security ya kutosha Raila Odinga kesho.